William Ruto. Eh? Continue. It's unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine. Sema. Hey, Rigiji, Ruto amekukosea nini? Umekuja, umeninyanganya pesa yangu. Kwani amekunyanganya pesa ngapi? 9.6 trillion. Ruto, hiyo ni ukweli? Hapana, hiyo hapana, no. Na si amesema umemnyanganya pesa. Huyo mtu sijui anakaa namna gani. What are you saying? Na sijui kichwa yake ni mzuri. What are you saying? Ama iko kombo kiasi gani? Lakini class, mwache kutesa huyu Rigiji hivi. Amjui 2027 saa zingine anaweza kuwa president. Sasa Gachagua ndio president. Guy, anyway. Kenya itakuwa aje? Kuna mtu atakuja kukata makende hapa. Ta mimi niliambiwa hivyo. Ukiwacha sisi na Gachagua Mungu. Why? Gachagua watatunyonga. And that is the truth. God have mercy upon us. Hello? Halo, Mera Zakayo. Jameni, God have mercy. Musiniite majina Mara Zakayo mara nani. Sasa unataka tukuite nani? Mimi naitwa William Ruto. Ati William Angowa? Ruto na. Ah bwana, sisi tunakujua kama Zakayo. Zakayo ni jina, hakuna problem. Tunaweza kusonga mbele. Sawa sawa, sasa nimekupigia nikuambie. Be ready anytime from now, tunaleta maandamano State House. Haya sala. Wewe shangaa tu na unatuongezea bei ya mukate, tunakuja. Lakini pale mbeleni mlikuwa mnalipa pesa ngapi? Sasa kwa serikali ya Uhuru, sema mkate ilikuwa 5 bob. Toboa, toboa. Lakini kwa hii finance bill yako, mkate moja ni 6000. 6000? Alufu wa uchiele, yani sita, imagine. Wewe unatunyanyasa bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ya nini na unatutesa? So, wewe kwa maoni yako sasa, kama ningekuuliza. Maoni yako ni vipi? Niendele na hii mpango? Uendele na mpango gani Omera? Mimi maoni yangu ni mkate ikue 5 bob. Hapana, hapana. Kama ni no, be ready. Maandamano tunaleta hapo State House. Hebu patia Rigiji simu na nibo. Omera Gachagua. Tunaleta maandamano hapo State House. Najuruta kutaki, make sure hiyo gate jafungwa, sawa? Hakuna mtu naweza fungia Ikulu kama niko. Na u make sure GSU pia kuna hapo kwa gate. Kama mimi niko Ikulu uko na through pass. Sawa sawa, tutakuja na majenzi wenzangu, lakini wao watapitia huko mlango ya nyuma. Apitie mlango ya mbele. Asipitie dirisha, asipitie kitchen, asipitie bedroom. Sawa, tunakuja. Ni sawa. Hola, Carlo. God have mercy upon us. Received a reverse call request. Yes! If you accept it, you'll be charged. Hello? Hello, am I talking to William Ruto? AKA Zakayo. AKA Mr. Tax Collector. Nyof, pia we unaniitiketi nyof. Bwana, wacha mchezo, hatutaki hiyo finance bill yako. Salale. Unajibu nani eti salale? I'm really sorry. You are sorry for what? Kwanza nikuulize penye tumefika na hiyo maandamano. The pressure increases or decreases? Ati yangowa? Omera talk well Zakayo. Creases. Wewe sema tu creases hapo na ndio tumeanza.